timu ya taifa ya soka ya kina dada Harambee Starlets imeondoka nchini leo kuelekea jijini Douala nchini Cameroon, tayari kucheza dhidi ya Indomitable Lionesses ya Cameroon. Mchuano huo wa mkondo wa kwanza wa kufuzu kushiriki kombe la mataifa bingwa bara Afrika kwa kina dada umeratibiwa kuchezwa Ijumaa wiki hii. Kikosi hicho kimepigwa jeki kwa kurejea kwa Ese Akida anayechezea timu ya FC PAOK. Mtazamaji, dakika 26 zimepita tangu saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki. Tumefika tamati ya taarifa zetu mchana wa leo. Jina langu ni Fiona Kenga. Shukrani kwa wote waliofanikisha taarifa za mchana wa leo. Aliyekuwa akinisaidia katika ama aliyekuwa mwelekezi wangu mkuu, jina lake ni Shilakai, na pia vile bila kumsahau David Kasembeli na fundi wetu wa mitambo ambaye tunamuita Baby.